Nina malengo na matarajio mengi tu maishani. Ninasoma kwa bidii, nikifukuzia ndoto yangu. Na ni katika hilo, nilipoamua kupima kama nina maambukizi ya virusi vya ukimwi au la. Ili kujua hatua sahihi za kuchukua mapema, nilikwenda Angaza. Ambako, wataalamu walinipa ushauri na saa kabla na baada ya kupima. Vipimo vilionyesha kuwa nina virusi vya ukimwi. Haikuwa rahisi, lakini kwa msaada wa wataalamu nilipata ujasiri wa kuikubali hali yangu. Hivi sasa najiepusha na ngono sio salama, sivuti sigara, ninakula chakula bora, ninafanya mazoezi na ninaenda kituo cha afya kila ninapohisi dalili za ugonjwa. Nina uhakika nitafikia ndoto yangu maishani. Nilifanya uamuzi sahihi kwenda Angaza kupima afya yangu. Na je, wewe? Angaza, wataalamu ushauri na saha na kupima. Njoo tuzungumze.